Na buuliza mwenzako, tukifungua roho yako nini imejaa? Muulize, nataka tuongeleshane. Muulize, tukifungua roho yako saa hii nini imejaa? Najua kuna mtu aliokoka, lakini hata kama ameokoka anakaa tu akitawaliwa na shetani. Sijui kama ni wewe. Wengine waliokoka na waliokolewa, na wanajua waliokolewa, wameokoka, lakini ukiangalia mienendo yao, ukiwasikiza, ukiwaangalia kwa macho vile wanakaa, hata na watu wengine, mienendo yao ni mienendo ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu uliza mwenzako, tukifungua roho yako nini imejaa? Muulize, nataka tuongeleshane. Muulize, tukifungua roho yako saa hii nini imejaa? Labda ulitoka zaidi ya Mungu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Etikira gwikarataga. Nigetho na aria me hau makurigicirie ri. Mabiririe kuona Ngai waku. Bwana Yesu asifiwe. Mabiririe kuona Ngai waku nyina wa Joni. Etikira guthieta uria Mwathani athanite andu ake mathiage. Medhiere ya kuleke koro e medhiere ya mudu monoku, mudu honoke tiyo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mialio yaku ogethikiririo ni aria makurigicirie. Leke koro e mialio ya mudu we honoke tiyo ni Ngai, mudu wetigirite Ngai. Leke mage guthikiriria meririe Ngai ucio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.